Thank you for tuning in. So hapa niko na Masi. Wenye mnajua Masi ni ya Gathimiti ama Mama Twins. Ama manzi wa Gedo. Right. Mama Twins. Uko aje? Poa. Eh, unasikia aje? Siku ya leo niko na furaha sana. Kulikuwa ranzi ya bwanangu. Ilikuwa sawa. Na siku imeisha poa, niko na furaha na shukuru Mungu. Tumeona mmeombewa, una expect nini kwa maisha after mmeombewa? Sasa kwa maisha tena na expect. Sasa si ni kuishi tu kwa furaha na familia yangu na Mungu azidi kutubariki na kutuinua sana sana bwanangu. Sawa. Safara Gathimiti, umesikia, umepewa message na Masi. Masi anaogopa kamera, so this was just a short clip. Sijui anaogopa kwa nini? Kwa nini unaogopa na kamera? Sijazoea aki. Mtu ataangalia nini unazoea. Sasa pale tuliona kuna boy. Ni ukweli. Ni ukweli. Aya, nilikuwa naona ni kama jokes. Si jokes. Ilikuwa ukweli. Iyo video yetu tukuanka. Ni ukweli. Sasa tunaona watoto wetu sasa wamekuwa, wamekuwa kubwa. Na sasa hivi tuna expect wapeleke shule. Sawa, kwani mshale kaona poa. Naweza tu mpea gift ya mtoto. Kama tu kumshukuru. Wow. So unaona ni kama mtapata triplets ama twins ama two. Sasa hiyo nayo ni mambo ya Mungu. Hey, Gathimiti. Kwa sababu nasema tisema. Nisema ni mmenisaidia kwa kumshukuru. Amekuwa pamoja na sisi. Amekuwa akikushika mkono. Okay. Yeah. Sawa, kwa hivyo unataka baby girl. Bea nataka. Kika watu mejia. Tunatarajia baby girl. Tripet. Tine tu mpa takupea. Kwanza niko mshukuru wanako. Kwa venya mekua pamoja na sisi. Kwa hii safari. Okay. Na mshukuru kwa venya mekua na sisi kwa hii safari. Sisi walikutuwaka hako. Huko kwetu. Sisi nasikuwa likutuwaka. Ya, amekuwa a good father to our kids. Ya. Na wale wenye wanawatazama, wanawapenda, wanawasupport, wana mesikia, uneza wambiaji. Ya kwanza nikushukuru sana mafans wetu. Kwa venye wamekuwa na sisi since day one, venye wamekuwa kishikilia bwanangu hadi penye tumefika hii siku ya leo. Ya, nawashukuru sana kwa support yenu, kutushikilia. Kama si mafans wetu, hatungekuwa hapa kwa hii siku ya leo. Nawashukuru tu. Okay, so guys, taki kuongea maneno mingi. Mama Twins anangojewa na Safara Gathimiti. Tulikuwa hapa kwa launch yake Blue Springs Hotel. And thank you for tuning in. Okay, na wacha niseme. Asante kwa wenye wamekushikilia kwa hii event ya leo. Ya, wamefanya ikuwe successful. Hatukuwa tunatarajia hivyo. Asante sana. Na pia msubscribe kwa The Gathimiti family. Agar mkufikishe 10k subscribers. Guys, message ndio hiyo kutoka kwa Gathimiti
family. For now, bye bye.